niko na project fulani ya Children's Home. Ah, by the way, seriously, yeah. History na Children's Home ilianza 2017. Mm-hmm. Ilianza pale Kericho. Mm-hmm. Mi uvisita watoi. Mm-hmm. Na saizi nimeattend kama ine. Uko na rende yako? Niko na crew. Mm-hmm. Niko na crew mbili. Mm-hmm. Moja inaitwa Team Hope for the Hopeless. Mm-hmm. Crew ingine inaitwa Luminous Crew. Mm-hmm. So kuna event na naenda pale Capsoit. Mm-hmm. This month on 21st. Mm-hmm. Near Children's Home. Mm-hmm. Na crew yangu inaitwa Luminous. Mm-hmm. On 21st this month. Mm-hmm. So wale wasa wa Kericho, basically maendaga kufanya nini pale Children's Home? Tunawapelekea hizi ma basics needs. Mm-hmm. Kama mafuta nini. Mm-hmm. 1, 2, 3. Manzee, hey, ni project fiti sana manzee. So tuna invite wale wa Kericho ukiwa around. Wa come through. Meeting point, mtapata poster.